Halo, karibu kwenye video show zangu zinazozungumzia mambo mbalimbali kuhusu ujasiriamali. Ni matumaini yangu kuwa nitakuwa nimekusaidia kupata ufumbuzi kuhusiana na changamoto mbalimbali za ujasiriamali. Karibu. Halo, jina langu ni Ali Mwambola, mkurugenzi wa Avid Consultancy ya Dar es Salaam, Tanzania. Karibu kwenye video show yangu ya jinsi ya kupanga bei sahihi ya bidhaa yako. Ni matumaini yangu kuwa nitakuwa nimekusaidia kupata ufumbuzi wa kutambua bei sahihi ya mgawa wako. Kwenye video zangu zilizopita nimeeleza kuwa mdau mkubwa wa biashara yako ni mteja, kwa kuwa yeye hufanya uamuzi wa kununua au kutonunua bidhaa yako. Kwa hiyo jambo la muhimu ni kupanga bei ambayo itamshawishi mteja wako. Iwapo utapanga bei ya juu sana, basi wateja watakukimbia. Na kama bei yako ni ya chini sana, kuna uwezekano ukapata hasara kwenye biashara yako. Wakati unapanga bei ya chakula na vinywaji kwa ajili ya mgawa wako, fahamu kuwa bei zako zinategemea mambo matano ambayo ni ya muhimu sana. Namba moja, gharama za kununua nafaka, mboga na vinywaji. Namba mbili, gharama za upikaji wa chakula. Namba tatu, gharama za uendeshaji wa mgahawa. Namba nne, gharama za uchakavu wa vifaa. Na namba tano, makisio ya faida ya biashara ya mgahawa wako. Hebu sasa tuangalie namba moja, gharama ya kununua nafaka, mboga na vinywaji. Gharama za bidhaa kama vile mchele, unga wa ngano, sembe, nyama, vinywaji na kadhalika zinajumuisha kwenye hesabu ya kupanga bei ya bidhaa. Gharama hizo pia zijumuishe kodi za bidhaa kama vile VAT na gharama za kusafirisha bidhaa kutoka uliponunua hadi utakapofanyia biashara yako. Namba mbili, gharama za upikaji chakula. Gharama za upikaji wa chakula ni pamoja na mishahara ya wapishi, malipo ya maji, umeme, gesi na kadhalika. Namba tatu, gharama za uendeshaji wa mgahawa. Gharama za uendeshaji wa mgahawa ni pamoja na mishahara ya wafanyakazi mbalimbali, gharama za manunuzi ya karatasi kama vile stationaries, uchapishaji, usafiri, simu, kompyuta, leseni, kodi ya pango la mgahawa, gharama za masoko yani marketing, ukarabati yani repairs na kadhalika. Namba nne, gharama za ukopaji na uchakavu wa vifaa. Iwapo umekopa benki fedha za kuendesha biashara, basi ujue riba unayolipa huwekwa kwenye sehemu ya kupanga bei. Vile vile gharama mbalimbali za benki za kila mwezi nazo pia hujumuisha. Vitendea kazi kama vile magari, mitambo, mashine, kompyuta na furniture huwa vinafanyiwa hesabu ya makisio ya uchakavu na kujumuisha katika hesabu za kupanga bei. Na namba tano ambayo ni ya mwisho, makisio ya faida ya biashara yako. Biashara endelevu ni lazima izalishe faida na inatakiwa kufanya makisio ya kiasi gani cha faida inatakiwa kwenye biashara ya mgawa wako. Ni muhimu kwako kuhakikisha kuwa unapanga bei inayokubalika kwa wateja, lakini pia unapata faida nzuri kwa biashara yako. Naomba usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video show zangu zijazo. Asanteni kwa kunisikiliza.